atakapokuja bwana harusi. Usafi kwa damu ya kondoo yafae kwenda mbinguni, mavazi yavuliwe kwa damu ya nataka kumwalika bishop wetu aweze kutuletea tangazo moja. Asante sana bishop, karibu. Amen. Asante sana secretary, pamoja na waumini wote, kwaya ambazo zimeweza kupata nafasi kuimba mbele, wageni wetu walio ndani ya nyumba, watumishi wameweza kukalia madhabahu. Salimia katika jina la Yesu. Amjambo. Bwana asifiwe. Hebu nisalimie tu. Ni kwa neema tuko hapa siku ya leo, na imegharimu Bwana mkono wake wewe pamoja na mimi kuwa hapa. Nataka niweze kuleta tangazo moja ama mbili. Tangazo la kwanza ni tangazo ambaye ni ya harusi ya Pastor Timothy. Tuliweza kuitangaza wiki jana, na leo ndio tunaweka tangazo ya mwisho, na harusi itafanyika siku ya Alhamisi tarehe 27. Tangazo. Tunafuraha kuwatangazia harusi ya wenzetu wafuatao: bwana harusi Timothy Kebati Molira, mtoto wa James Molira Ngale, and Juvenzia Nyamoita Molira, mjukuu wa Sylvester Ngale Mabumbuli and Clemenzia Kwamboka Ngoko. Kata ndogo Bomaliba, wilaya ya Utawala Kisii South, wilaya ya Kanisa Suneka PAG District, kanisa lake Miranga PAG Church. Bibi harusi Maria Moraa Matena, mtoto wa Ismael Matena Nyandiko and Agnes Bironga Ogachi, mjukuu wa John Obae Nyandiko and Jovenzia Monyenye. Kata ndogo Lia Twenya, kata Mwamanua, wilaya ya Utawala Kisii Central, na wilaya ya Kanisa Kisii PAG District. Kanisa lake ni Getuli PAG Church.
harusi itatangazwa kama ifuatavyo. Tarehe ya kwanza ni tarehe 9 mwezi wa 4. Tarehe ya pili ilikuwa ni tarehe 16 wiki jana mwezi wa 4, na tarehe ya tatu na ya mwisho ni tarehe 23 mwezi wa 4, ambayo ni siku ya leo. Harusi hii imeandikwa na kukubaliwa na Reverend Harrison Ombogo, pastor wa Geturi PAG Church, na Reverend John Oruongo, pastor wa Miranga PAG Church, na itaunganishwa na Reverend Dr. Bishop Samson Nyajio mnamo marriage registrar mnamo tarehe 27 2023 mwezi wa 4, ambayo itakuwa ni Alhamisi wiki hii ambayo tumeanza ndani ya kanisa la Geturi PAG Church. Ecclesiastes chapter number 3 verse 11, he has made everything beautiful and appropriate in the time, in its time. He has also planted eternity in the human heart, which nothing under the sun can satisfy except God. Except God. Yet man cannot find out, comprehend what God has done, his overall plan from the beginning to the end. Amen. So chini hapa wanatukaribisha kwa pre-wedding, na tuliwakilishwa kwa pre-wedding. Pastor Steve alikuwa na praise and worship walikuwa pale. So na wale ambao walipata nafasi waliweza kwenda na ikawa vizuri. So wacha niulize hivi, maana ni mara ya mwisho. Usipouliza saa hii itakuwa kila kitu imefungiwa, au utakuwa na nafasi ya kuuliza swali. Kuna mtu akona swali kwa harusi ya Pastor Timothy? Mkono juu. Unapinga, unasema labda Maria alikuwa ni mtu wako, mnataka kuoana. Wale vijana mko hapa ama wazee, kuna yeyote ana complain, anasema kwamba ana sababu ya kufanya harusi siweze kuunganishwa? Asanteni, Bwana wabariki na mnyamaza milele kwa jina la Yesu Kristo. So mambo ya harusi tumemaliza, tutakuwa pale siku ya tunapaki kama wazee na wamama na vijana, tujipanga tutaenda pale namna gani, na kuna vile tulijipanga kutoa soda, kutoa pesa ya kununua zawadi. Tufanye hivyo ndio tukaweza kuwa na urahisi katika siku ya Alhamisi, itakuwa vizuri. Kuna mtoto tunaombea, mtoto anaitwa Fabian. So utakuwa tayari, utaombewa, na leo tuko na Reverend hapa mzee ambaye ni baba yetu, ataombea mtoto. Nikimalizia, vijana wote watakuwa hapa siku ya Jumanne, kulingana vile nimepata taarifa kutoka kwa Pastor Steve. Vijana wote watakuwa hapa siku ya Jumanne, kwa hivyo mmekaribishwa. Usikose, muwe hapa ili kuna mengi mnaweza kuzungumzia na jina la Bwana liweze kubarikiwa. So nataka kuajia hapo nikisema kwamba kuna watumishi wa Mungu ambao wako kwa madhabahu. Pastor Steve, hebu tusalimie baba. Amen. Wale wageni ambao ni labda mara yako ya kwanza kuingia hapa, hiyo ni mchungaji wa kanisa letu la Nyamataro PAG Church, na mara nyingi usipomuona hapa juu ako chini. Tuko na kanisa lingine la watoto pale chini, ndio anahudumia sana. So akikuja hapa juu pia anatubariki na inakuwa ni vizuri. Reverend, tusalimie Reverend Julius daktari. Amen. Barikiwa sana. Huyo ni mzee ambaye tunafanya kazi naye hapa. Nisipokuwa ama nikiwa
anatumika kutoa meza ya Bwana na pia anapatisha na kuhubiri. Mungu amempa neema. Kuna pastor mwenzangu ambaye ni huyu Pastor Blues and White. Ni pastor wetu hapa, Pastor David. Hebu tusalimie Pastor David. Amen. Huyu ako ni church ya Fellowships, na tunashukuru Mungu kwa sababu ya ile neema Mungu ameweka juu yake. Ametembea sana. Nafikiri amefika katika kila mji. So Bwana wabariki sana na watendee mema kwa jina la Yesu Kristo. Jana kumemnyesha mvua. Sijui ndio sababu Bethlehem hawakufanya fellowship. Sijui ni kwa nini apostles Bethlehem hawakufanya fellowship, hata sadaka hawakutuma. Hakuna hata mtu mmoja alikuwa. So mko wengi sana, karibu watatu. Apostles watatu. So Mungu awabariki na awape neema. Hata kama kuna mvua, kuna apostle ninapenda sana anaitwa Andrew. Hata kama mvua inyesha namna gani, kama alikuwa anaenda kwa fellowship lazima afike huko. So mvua haiwezi kumzuia. Na hiyo ni neema. So wengine tunashuhudiwa na mvua, hali ikiwa sio nzuri sana tunaweza kukosa kwenda, na hiyo inaleta pungufu katika ibada. Hebu niruhusu nikusomea andiko moja. Andiko moja tu. Mungu akitupa nafasi tutafunguliwa zaidi. Psalms 81. Zaburi 81. Zaburi 81 na mstari wake mdogo wa 10. Mstari mdogo wa 10 nasema namna gani katika ile lugha umepata? Psalms 81 and verse 10. Nasema aje? Zaburi 100, Zaburi 81 usome hali yake ya 10. Nasema aje Pastor Julius? Nasema Amen. Hiyo ni Kiingereza inasema hivyo. Katika lugha yake kusi inje ninje omonene Nyasaye oino ninje na barusetie sense ya Misiri zakyo asamia emenu ya ino ebe yasie na inje nimbarageli jente omonene Nyasaye oino ninje na baruseti kurwa sense ya Misiri asajo asamia emenu ya ino ebe yasie na nje mbarageli. Mungu anataka kutulisha hasa katika neno la Bwana, hivyo tuweze kuwa tayari kwenda kulipokea neno la Bwana, na litatufanya tuweze kushiba katika mioyo yetu katika jina la Yesu Kristo. Hivyo nataka kupeana nafasi kwa praise and worship watuongoze, na kisha baadaye tutapata neno la Bwana some 10 minutes kwa praise and worship, alafu ndio tuweze kwenda kupata neno la Bwana. Tutabarikiwa pamoja katika jina la Yesu Kristo. Amen. Praise and worship. Tusimame zote juu. Tusimame zote juu kama uko na uwezo wa kusimama. Kwa na ubatizo tarehe 7. Ubatizo tarehe 7 mwezi huu, mwezi wa 5 utakuwa na ubatizo. Kama hujabatishwa unataka ubatisho, unaweza kubatishwa. Na hii imefanyika sababu wetu ambaye ametishwa, mzee wetu anaitwa Ongesa. Wale mnamjua dada yetu ambaye alikuwa na Ongesa, baba yake. Juzi tumekuwa kwake, tukaongea, tukafikia uamuzi kwamba tumpatishe. So kwa sababu hiyo
tumeweka tarehe 7 itakuwa ni ubatizo, na maji yako hapa, wabatizaji wako hapa, na yule wa kubatizo wako hapa, na wale wengine ambao watabatizwa pamoja na yeye mmekaribishwa. Mwaje majina yenu pale ili tuweze kupatia mpangilio. Pray worship. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Oma ninabakwe. Amen. Haleluya. Amen. Tuinue mikono yetu mbele za Mungu. Tuigure mune kitabu kiasa msikia tabirenga tokole kitwanza miemenu Kristo akole ki aturagiri. Iko Kristo tawo kuragiri onye tura ikoro munugo. Haleluya. Thank you.
Usikae. Ambia rafiki yako maneno bado. Mambo bado. Mambo bado. Ambia rafiki yako maneno bado. Haleluya. Obrigado sikwembwe samatimbe. Obrigado. Haleluya. Sikwembwe samatimbe. Obrigado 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 zikwambazia matimba. Amen. Baba, tunakushukuru sana wewe ema, tunapokuwa mbele zako tunafurahia, tunapokuwa mbele zako tunabarikiwa, tunapokuwa mbele zako tunapata uponyaji, tunapokuwa mbele zako tunapata nguvu mpya. Asante kwa sababu ya nyimbo za ibada na sifa. Naomba ukaweze kutubariki kupitia nyimbo hizi, na tunapo Bwana enda kuingia katika neno lako, naomba utusungumuzie, utuonye, uturekebishe, utufundishe, kwa kuwa wewe ni Mungu mkuu na Mungu mwaminifu. Bariki mtumishi wako ambaye amesimama mahali hapa Bwana, ukaajilie yale unataka ajilie, na ukaweza kusuhia yale unataka kaweza kusuhia. Jina la Bwana lipewe sifa na linuwe milele yote, maana ni mwema. Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen. Mwagiri Nyasaye mbye muno. Namshukuru Mungu Asoko bali tukulia lero kwa sababu nimekuwa hapa siku ya leo wezero musomi Nyasaye kupitia kwa mtumishi wake ondebeti nyare ko bali tukeli aliyenialika niweze kuwa hapa siku ya leo. ya muno so banjira kwa Nyasaye. Nashukuru kwa sababu ya upendo wa Mungu, Asoko nyanjira ko ba kwa sababu amenikubalia nikuwa mahali hapa siku ya leo. ya muno so banjira nuwo
Asante kwa sababu ya huo upendo, okobe yechinsa kwa sababu ya wakati. yangendelele Wacha niendelee. toronarunka omonginone n'abakwania Alipotoka nyumbani, bibi yake aliwasalimia. oso omukungone. Bibi yake. Haleluya. Haleluya. Tugendamu Tuende kwa pamoja. lero ngozi ukwana lingana igoro yokusaba Leo naenda kuzungumzia juu ya maombi. mantara kuona iyo Kabla sijaongea hayo, nabere ngocha matukateni make nimekuwa nikishiriki na nyinyi kwa muda sasa. abere abe nache kuhetani 10 Labda naweza kuwa nimepitiza kama mara 10 hivi kurusege talipie chialenga tangia Secretary General alipokuwa hapa. naule nyasawo waseneli Naona Mungu amewabariki. muliki mama secretary Na katibu, nyasawo kuseni sana Mungu akubariki sana mama. nache tanganyora ukarwarete Alikuja hapa akapata kwamba wewe ni mgonjwa. wabere umuntu bwinginje sekenise Umekuwa mtu wa muhimu sana katika kanisa hili. kurobesa mbemono somonene Profesa, nashukuru kwa sababu ya Mungu n'umuturasa lyo lingo ukale na mweka hazina mwenye alikuwa hapa wa kwanza. madinga yale Ako wapi? oreko orende sana Mlinde sana. ore muntu bwinginje Wewe ni mtu wa muhimu sana. ekero nyasaye bwato muntu muye kanisa Mungu akiwa na mtu muhimu kama wewe kanisani, atale ndeti usipochunga nache takware kundende matuka makuru ale kundenda sana okende bwango gosyango gochenje. Haleluya. Pasa Amen. nje yogoto gochenje nende kete profesa iliye bwato mwito nyasaye bwana Yesu asifiwe. Amen. Uli abo to muntu wingenjale pastor Yule ni mtu wa muhimu sana, mtumishi. ule ndiye kanisa Amechunga hili kanisa sana. ulwekero wo yalenga Hata wakati Pastor Bogi alikuwa hapa, aliko rolete simiti ga alikuwa analeta cement hapa. muntu bulu itateke tu kwebwa Mtu kama huyu astahili kusaulika. naone kera agule Hata kama wakati ameanguka, akoletwa anarejeshwa. naone njana bongo na agule Hata yeye unaweza pata ameteleza, wewe ameanguka. wengenje kero secretary hata ilete chikura Kenya Alikuwa wa muhimu wakati jana secretary yako amechukua kura, yaje ta kanyomania alikuja akamgomanisha. akante tukura ndiange nayo koje njeti chikura orera kaira Uwezi ubiri hapa kwa sababu ni wewe ulibadilisha kura hapa hapa. mangana yale kuga Hayo maneno yako kwa akili yake mpaka sasa. Yo ile yakabere Tangu Ubuki alipochukua mara ya pili, enaje ta kanga shilingi 500 alikuja hapa akamwambia shilingi 500. no muntu wengenje secretary Huyu ni mtu wa muhimu sana katika kanisa naone hili. kare Yesu bwata baro kibaye Hata Yesu akiwa na wanafunzi wake, mbara njete kuna wale ambao walikuwa wanapenda mbara sana ta njete na kuna wenye hawakuwa wanapenda. lakini bali bare no na babega ari kubanja Na hata wale ambao walikuwa wabaya bado walizidi kuwapenda. nilimbiya muno somo njeri banya sawa Nashukuru kwa sababu ya upendo wa Mungu na bande mbali bali musemasu be kanisa na wengine mbalimbali, hata hata be kanisa mwate nine somo nene na wote ambao umesimama katika kanisa hili. lero ni ongo tukwana goro ya masabo Leo naenda kuzungumzia juu ya maombi, ongo tukwana goro ya masabo juu ya maombi. waka biyamo no sabana baitu bari shukuru mwachira iga Nashukuru kwa sababu ya watoto wetu mmetoka mashule, mmeingia hapa. bali mota manyito ngulicha mironga Wenye wamjua anaitwa Richard Mironga kurubu basi toka Babasi kanisa yake gochi Kegochi. na torogete miaka metambe Aliokoka kitambo sana, na teketokorani mwaka 70 alianza kuhubiri mwaka wa 70. na saa utari amu na nje Mungu ametembea pamoja na yeye, bokong ameona shida asubu ororo kwa mazuri na kwa mabaya, njira mbali mbali kwa njia mbalimbali. bono PhD Kenya ya njora ndo commission of PhD Kenya PhD Kenya ilimchagua kuwa PhD aswambe bine bye kanisa kwa kuongea juu ya magumu ya kanisa. igolero tinje tikuamba kina Leo hajakuja kuongea juu ya na chako bagwania leo amekuja kutusalimia. egere kanisa yanya gaire Wakati kanisa imetikiswa, na beturanziba hata kama ni transfer, gojando nagam anakuja anaongea. aboko nyororo mupasta nyomojete Unaweza pata hata mtumishi alikosea usomo use komite ya mojere ama komiti twaba tokukwana wanaongea, na mataro yo bwato bwanjani na matariko na upendo. gwako miyono se komite Nashukuru kwa sababu ya komiti amangana limwakolete kwa yale mambo ambayo mlifanya, ninyamanyete anayajua. haleluya Amen. nyasaba seso kutenalingana nyasa Mungu awabariki kwa sababu mmesimama neno lake. kanisa gere turanziba ko base kanisa Kanisa ikiwa na transfer, emirobine etayeto kukwana
kuna mambo ambayo lazima nazungumziwa. Mtinere kanisa. Kuna komiti ndio kanisa. Nere bwata katiba. Ndio iko na katiba ya kanisa. Kwa sababu katiba. Mwavasiana katiba. Ye kanisa bwata katiba. Kanisa ndiko na katiba. Kulikero onyete ketu mpasta amenye miaka 8. Ikitaka mtumishi aisha kama miaka 8, yeko yako beroro. Anakaa hapo. Ande kutaka yako ralibishi yako rogo change. Ikitaka tena inaleta mabadiliko. Ngo kuone kera manama tikoba. Anaongea kwa sababu mambo ya karibu yanenge. Komisina ninjo lile. Commission lazima aongee. Litayo ndio pesa uko na manganaya. Hakuna litayo yote anaweza ongea maneno kama haya. Komiti ile nashukuru kwa yale mambo ambayo tulifanya. Angekuja lakini hakukuja. Nashukuru kwa sababu kanisa mmeleta amani. Amosi 8:11 ngokwane njara yo masabo. Amosi 8:11 Amosi 8:11 Amosi isano na isato 11 yo ngokwane ngokwane njara y'abantu batigere gosaba. Anaongea juu ya njaa ya watu ambao wameacha kuomba. Mboro kia abantu bari gosaba Nyasaye. Kuna watu ambao walikuwa wanamuomba Mungu, walikuwa na nguvu za Mungu, mambo makubwa yakatendeka, watu wakapona kupitia maombi. Amos 8 Amos 8:11 ebukoye goteba kigusimbwate soma ikigusi omona Nyasaye nigo agoteba iga rorama tukongo cyane darete nchara sense rayendagira usetali erang mache kolende nenchara yeringana lyo monene. Amen. Professor Nasa Gomba. Tufunge macho tuombe. Baba, katika jina la Yesu, tazama mtumishi wako amesimama mbele ya watu wako anaposhiriki katika neno lako. Tunaomba kwamba Roho wako Mtakatifu atafafanua yale ambayo atashiriki, ili kila mmoja wetu waweze kuyapokea nawe ya manufaa katika maisha yetu. Mpake upako wako Bwana anaposhiriki. Katika jina la Yesu tumeomba na kuamini. Amen. Amen. Kitabu ya Zaburi, kitabu ya Zaburi 71 52 na ibere na egemo kerogo someyemo. Ukisoma moja yego tabuko sabaku mugako makutu inasema ya kwamba maombi ya mzee. Zaburi 71 Zaburi 52 na ibere na yemo someyemo usome moja. Yego kwano kusabaku muntu mogotu inaongelea juu ya maombi ya mtu ambaye ni mzee. Sabaku muntu mogotu maombi ya mtu mzee. Kerogo gendelera ukiendelea tautiga sabete 144 Daudi ameomba katika mstari wa 114. Iga agosaba mara 140 kilingana ili 144. Daudi ameomba mara 144. Mara kago sabayigo na mangana manene. Akiomba hivyo ni mambo makubwa. Daudi nero nyoro to bokongo ukumia. Daudi ndiye alipata shida kubwa. Agoitwa no mubisoye. Karibu auawe na adui wake. Okopa bwata masaba makongo. Kwa sababu ya maombi yake yaliyokuwa na nguvu. Akarutuni timo. Akarusha mkuki. Likagenda sinyazi. Lakini haikumpata. Akarakano muntu Nyasaye olenge. Akaonekana kuwa ni mtu wa Mungu. Nege nataka kuleta mangana ya masabo. Ndio sababu nataka nikuletee kitu juu ya maombi. Kwa tura mangana makongo. Umerusha mambo mengi. Kwa ruwarire. Umekuwa mgonjwa. Wasekereiru. Umechekelewa. Sabana bao. Hata mtoto wako. Asomenyete. Wa mahali unaishi. Asobotaka. Kwa umaskini. Asobotenengu. Kwa utajiri. Ama sabo nale kibunguo kyo Kristo. Maombi ni ufunguo wa kila Mkristo. Nara tuikiriga. Ndio sababu tuko hapa. Ole Mkristo ba tiama sabo. Kama Mkristo siwe maombi, tako wa Mkristo hawezi kuwa Mkristo. Na Biblia yako tumenya. Ndio Biblia inasema. Bono tauti akamanya kukwana igoro ya masabo. Daudi naye akazungumzia juu ya maombi. Akona masaba mambia. Akaongea juu ya asubuhi. Masaba magoroba. Maombi ya jioni. Akona masaba yemechando. Maombi ya shida. Akona chambo yoko chaywa. Maombi ya kudharauliwa. Baka amasaba yoko gota. Maombi hata ya uzee. Are sole. Ikuwe kwako. Egekoro mwaro gotenga buya. Ndio sababu mlikuwa mnaimba vizuri. Barikaro mwaro gotenga. Wakati mlikuwa mna gotire.
hata wakati Ono amezeeka nare gotenga. angeweza kuimba Miaka ya 84. kwa sababu yeye ako 84 saizi. Nale ngomumura. Akiwa kijana Yona ale nkora ndi winjiri zibono. alipokuwa mwinjilisti, Zibono tauti. Daudi Agakwana bakomba gaka nabo murabaka. akaongea juu ya wazee pamoja na vijana. Naramogotera biya. Niliona mnaimba vizuri. Tigamba cyakere goro yoko saba. Wacha anza juu ya maombi. Ogo saba bogo kwana na Nyasaye. Maombi ni kuzungumza na Mungu. Ekaro mo pastor igora malika ali umunwa. Wakati mtumishi alipofungua juu ya maneno yale ya mdomo, Gonya samura nonari yokwana kurumuno. ni Mungu alimuongoza, alikuwa aongea kutoka huko. Gatongo tese kanisa. Ukiingia kanisani, Bosa bete Nyasaye. ukiwa umeomba Mungu, Yakoleta mangana. analeta maneno. Abantu bale se kanisa. Kuna watu ambao kanisani, Ekazoni ko saba. wakati tunaenda kuomba, Amalika lyasomwa. yale ambao tulikuwa tumesoma, Ukwana Nyasaye, utaruko no monene. aongei na Mungu. Yako kiroka nyama za ulio murandia. Yeye ananyamaza, anaongeza, anangojea mtumishi. Maombi yangu hayatakusaidia. Mimi nilikuwa na kujulisha ufungue mdomo wako, uongee na Mungu ili Mungu aje ndani yako aweze kukuponya. Ni maandishi ya kubarikiwa. Aliambia mtumishi aweze kusoma kwanza, kwa sababu ni mdomo ambao unaongea kwa maombi. Maombi ya asubuhi ya Daudi. Daudi anazungumzia katika kitabu, hawezi taka kila mmoja asome kwa sababu ya wakati. Leo mlichelewa kidogo. Saa 5:30 nakora saa 6:30. Alikuwa anaanza saa 5:30 anamaliza saa 6:30. Leo kulikuwa na njaa kidogo. Haleluya. Haleluya. Ekiana vero mpazo gaiga. Kwa sababu amekuwa mtumishi hapa kwa kanisa hili. Leo tulikuwa lisari moja tukiwa na njaa. Program na barande kuno kurandio komo. Hiyo nao ni kuhubiri. Igaete tokora saa 6:30 gaiga. Tunastahili kumaliza saa 6:30. Na bongo kora ga. Na hivyo ndio anamaliza hivyo. Ono ntoko za kile ngakini bote vitu vyaye. Huwezi choka kwa sababu kila wakati kuna abo murande sata ko tabako somesa to iso. Mhubiri 3:3 hivyo ndio anazungumza. Bono kusaba kwa mambia. Maombi ya asubuhi. Tauti yako kwano kusabuni sano. Daudi anasema hiyo katika kitabu cha Zaburi 5:3. Gonta tuli kwa ngo tingo wante bungu bisomo ikiara nyisa jangere. Nataka uangalie kwa sababu sitaki wasome. Kusaba kwa mambia. Maombi ya asubuhi. Asomo Kristo. Katika Mkristo. Kusaba kwa mambia. Maombi ya asubuhi. Asoko saba kwa Mkristo. Katika kila Mkristo. Nitake kibunge kirokea somo. Anataka hiyo kifungu somo. Zaburi 5. Abantu bibiri kusaba. Watu wamesahau kuomba. Kwa mambia. Maombi ya asubuhi. Uchase kanisa. Kuja kanisani. Na kukuangikile miaka narandi. Ndio sababu amefika miaka hii yako nayo. Ako katika Mungu. Wakati karatare ko saina tasa ko kusaba. Mkristo angeingia kanisani bila kuomba. Lazima amgepitia kwao. Soma mwana malika paso to ngende bwangura nkonya sana kizike lima ite Zaburi sano ko soma isato mara mososo mo ko ikaranzete. Yongo kora Bible study, yongo kora morokereli. Anafunza. Nakiota tadi. Zaburi 5:3 inasema, omona naye nigo okoigwa ogosaba kwane asengaki ya mambia. Ayo maneno kugosaba kwane ngaki ya lili ya mambia. Kubogo kiamoka. Kubogo kiamoka. Ni nkobeka omo okogania kwane asobo sibwaho. Kubogo kwane asobo sibwaho. Elina ndendete. Elina kanya mambia asubuhi. Asubuhi. Kale enga kitwanyo leto gotoleka. Kitambo wakati walipata wokovu, no ndasi bomo kisaje kusaba kwa mambia. Ni lazima Mkristo asubuhi. Achiche kubogo kiamoka. Lazima angekuja kukipambazuka. Abe kama roho yense. Magoti yake chini. Atebe monene Nyasaye. Aambie Mungu, nimbwata wakongo. Niko na shida. Egere Nyasaye amoiwe. Ili Mungu amsikie. Mambia. Asubuhi. Nakita utako kuana. Ndio sababu Daudi anasema. Ako ama sabari 144 ntanyalo. 144. Maombi ambayo alifanya 144. Kitabu cha Zaburi. 144 ako tera singana aligete. Aliomba maombi 144. Wao nakerenda mume kujo cha Saulo. Sasa chuki inamwingilia Sauli. Ndio akore kirose kiara manabo atinse jangara ile. Alifanya bure kwa sababu ya wakati wakati Sauli anakuwa na kinyongo. Akumutianira. Sasa anampangia mabaya.
Alimwambia hivi. Saulo alikuwa na roho mbaya. Alikuwa na roho mbaya. Katika kitabu cha Samueli 16:14 Saulo akakuwa na roho mbaya. Akakuwa na chuki. Alikuwa anataka kumuua Daudi. Lakini kuweza kumuua. Ombezi. Kuna watu wamechukua watoto wako. Kama wewe si mtu wa maombi, huwezi endelea. Wacha nikwambie wewe mzee, mahali penye tumepitia kama sio maombi. Wakati walianza injili walikuwa wanalalia mkeka. Ng'ombe anakufa, ile ngozi ya ng'ombe inatolewa. Mwaka 77. Sasa hizi wako na masuti. Wamepitia shida. Kupitia maombi. Wake zao wakati kwa wameoa walisimama kwa nini? Kwa sababu ni maombi. Maombi ya nguvu. Maombi ya nguvu. Wakati hata ulitumsha kwa hapa hao walipata roho wa Mungu. Lakini kizazi kinakuja kabla hawajatingika, kanisa haiwezi kuwa. Haleluya. Amen. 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 Haleluya. Amen. Na nguvu ya Mungu. Amen. Amasabo. Maombi. Omongololia masabo buo. Wewe mama maombi. Onyo tunyabwati. Kama huna maombi, moko na mugako hamu. Hamtakuwa na mzee kwa pamoja. Hamtakuwa na pesa. Ngaisi mi pastor, ngezi bi yao. Patie simu. Ngezi bi ama saunda tu kwa. Anazungumzia juu ya maombi. Nani sana au ngangole. Bono. Tena ganda randi mo pastor. Waacha ubiri sasa. Omoswadi ona America. Bibi yako wako US. Tinda yote ame yengo boso. Ndio bibi sere ngajirezi. Hello. Hello. Hello, you sere ngajiro. Hello. Diga garasa. Wacha. Omwate simu ya ono mugako. Uko na simu yako na ya bwana yako. Omungainete. Unamdanganya. Nje bwana mongino no mogo tu kwa miaka 72. Yeye bibi yake yako na miaka 72. Ako mwenye pesa zile. Anajua ni pesa ngapi iko ndani. Ako ni griti umoja. Anafinya anawana pesa. Aikara nje kwa ndio. Ama sabo maombi. Mwabira bangainirelia saitani usore nyingine. Mmekuwa wadanganyifu, shetani ameingia katika maboma zenu. Akifa pesa ikiwa hapa ndani milioni 1 na pesa patikana. Genyira nilibia. Ndakwa kibesa cyane ndebeti akifa hii simu ikiwa na milioni 1 bibi yake atapata. Ayelumo Kristo wote kibesa ungainete ngakira sara kuluma kaumi. Wewe ni Mkristo, kuna pesa kwa simu lakini unadanganya bibi yako. Mungu anaweza kubariki aje? Mkristo mzuri, maombi ambayo Mungu anasikia. Bibi yako ajue pesa yako. Kama utaki ajue, wa pili anakuja sasa. Ngapi ambao amefanya maharusi? Harusi. Njaa. Profesa, hata kama umeomba, kama bibi yako ajui pesa yako, hiyo ni njaa.
Bibi ni mbavu yangu. Mbona asijue pesa yako? Alienda kuulizia hata watumishi. Kumbe hata mabibi zao. Mpaka mwalimu madam bwana akajui pesa yake. Ukilala hiyo pesa inapotea. Yote inaisha. Mungu atakusikia je maombi yako kama unachukia bibi yako? Yeye hajahubiri kitu. Badilika. Badilika. Ili umwana wo gukina mtoto wako akikua anyora muwatene no mwaka kibesamo apate mko pamoja kifedha na kunywa mukaye na yeye akioa Rebeka mwasarika na yeye ikuwe hivyo. Onyene simu hata hii simu asokorandiria kwa kuhubiria bali mwasomiri bima wale ambao mmesoma hapa ndani hebu atimali cons aina Biblia yote. Ndio profesa ya Biblia. Yes, yeye ni profesa wa Biblia sasa. Ako nyumbani. Anaanza kusoma. Anaangalia vifungo hapo ndani. Anapata kuna vifungo ambazo haziko hapo ndani. Kuna zenye ziko. Ni yote iko huko ndani. Ni yote. Unaona sasa ameweka juu Biblia. Biblia maneno yote. Umruhusu kwa yake, umruhusu wiki tatu. Moto ikiisha kutoka kwa simu wiki tatu. Tubu ati umruhusu. Nora nino. Hauna moto unadhobiri. Ile njara. Hiyo ni njaa. Kwa Biblia. Kuwa na Biblia. Wow. Biblia ni ngenda kila nangu tara Kenya era sindi. Biblia hii hata akitembea Kenya mzima ako nayo. Wakati wa mapinduzi Amini alipokuwa akiwa watu Uganda, askari walikuwa wanapita kwa nyumba, wanapata Biblia mahali penye iko, wanatoka huko. Wacha niwaambie, mnajua kanisa ni kunengua na ni nzuri. Maombi ishikamane na bibi yako. Ndiyo ingie. Haleluya. Haleluya. Tindiko tebari garangora ya. Lonyo tumadio kora. Tikisa kidogo. Ama sababu atani nangu. Maombi shikamana na bibi yako. Omonge nomoga. Amanye kuweke. Yomareti umuntu amasawa abadana nangu. Sasa moko kora 10. Wacha aleta katika kitabu cha Matendo 10. Na moka ene nyumba yo. Mtu ambaye alishikamana na bibi yake na nyumba yake. Ni nini litendeka kwake kwa sababu ya maombi? Wakati ulikuwa mgonjwa madam leo mpeka kitu aende Waneza zivu. Matendo ya Mitume 10. Kuna mtu hapo walishikamana na bibi yake. Wakaomba akatoa zawadi. Yeye na nyumba yake. Mungu akamsikia. Soma ngobiso. Tigera tu hapo. Haleluya. Amen. Era na nyumba yangu. Yeye na nyumba yake.
amna nyumba na bana bae. Yeye na nyumba yake na watoto wake. Nyasa moroke yakarego. Mungu akamwonyesha mbingu. Tokunyara ko kuange tu mukungu no musajo na masabe gweke. Uwezi kuwa umechukua bibi yako ama bwana wako na maombi yako ndani. Wakati ngo binyo kutumia kanisa neno. Hata ukirukaruka hapa ni bora tu. Waikam moba hamo no mungino. Lazima mkue pamoja na bibi yako na bwana wako. Kora barandi amwaro to arandi matuka etine. Ndio sababu hao wabili ambao wamebili siku zimepita. Koko kwa nubuyana abakaka bakotu twa hotere biya. Wanaongelewa vizuri kama wazee ambao wamezeeka na heshima. Mbegaji cha bano tingorani. Yeye akiingia hapa ndani yeye hawezi hubiri. Ngo mutigerarani. Mbega akiingia hapa hawezi hubiri. Hata ngoja so murandi muzine na ajiro mwaka na agotire. Leo venye amekuja kama mzee amezeeka hivi. Yako mtaende prepare atindandi. Namwambia niko prepare. To wagere mbiyono so gwanja baga. Haleluya. Amen. Na nini ngakero isaro mogotu. Hata kwani baba yako ako mzee. Mulinga kuko mwendagera. Wale watu ambao mnampea chakula. Ulisori mogotu. Baba yako mzee. Ama sabako iweka. Maombi yako inasikiwa. Ama sabari pake ya mato. Maombi katika majirani. Na kibondo zaita koba. Tunataka kuwa namna gani? Tobe na masabo amambi. Tuwe na maombi ya asubuhi. Dero ningo kere kerongo kwa nake engo sabe kibindi kikera. Leo wakati naongea hapa ni kuomba na kipindi ishi. Emwate program ngao. Hakuna program tofauti. Bali ba kwanja bataka kuta masabo amambi. Wale ambao wanataka kuja maombi asubuhi. Kole mitentano na monjije gaiga. Wale amalize miezi 6 ndio akuje. Akante biege ndugu. Lazima atamwambia kitu. Biege ndugu kile kutoka masabo amambi. Napatikana katika maombi ya asubuhi. Si unakuja asante. Weka no mwana kwenye ule sukuru. Kama mtoto ambaye amechelewa shule. Shule ya matemwa garajire. Akiangalia mtihani kuingia. Ya bwate e. Unapata huyu mtoto ameanguka. Ikiara tare kwa ile sukuru. Sababu alikuwa anachelewa. Haleluya. Amen. Tumia miake. Tubunge macho. Tumia macho. Tubunge tu macho. Isimu maombi. Isimu tu maombi. Wangapi ambao wanakubali ikiwezekana waje kwa maombi ya asubuhi. Nazo tu mkono pole pole na unavunga maji. Ikiwezekana maombi ya asubuhi ukuje tu asubuhi kwa maombi. Weka tu mkono tu ukikubali hiyo. Ile ngamba cha masaba maombi mmeke moko igoro. Asante. Baba katika jina la Yesu. Yesu. Naweka mkononi wako wachunge. Kila wakati ambao watakuja kwa maombi ya asubuhi, Yesu. wapate baraka. Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amen. Nimemaliza asubuhi maombi ya asubuhi. Saba maambia. Nakuja ya pili. Nakuja acha ama Yeye program ya pili Kenya. Na wewe program. Wanaweza zidiwe. Nini ngainare kubanyora. Wapi? Na basa bibako ndio. Waombe. Haleluya. Amen. Korango bali bao ndio kwa samambi mpasarole. Wale ambao watakuja maombi ya asubuhi. Fanya tu hivi. Inua mikono. Inua mikono. Naona ni wingi. Na wale na bangi. Wangapi walikuwa leo? Yambare ngabare kama sawa. Sasa 10 unaona wameingia sasa. Wangapi wamekubali? Wamekuwa. Ni wale wanaoche ba mentire. Sema sasa wamekuwa ngapi? Maombi ya nini? Ama sawa maombi. Tusipige makofi kila wakati tusahau neno ya kufundisha. Ndonya wako kile chingo vitu wakachingo vitu wakachingo vitu hiyo. Alibako kusema sawa maombi wiki libako banyora abangi. Wale ambao watakuja maombi asubuhi watakuwa wengi. Gombo bana hata rudi. Lesson 1. Akabere. Lesson ya pili. Ama sawa. Maombi. Ama sawa. Maombi. Yobo kong. Maombi ya shida. Ama sawa ama goroba. Maombi ya jioni. Hebu tusome Saburi. Saburi. Saburi nye. Saburi nne. Saburi nne. Ama sawa ama goroba. Maombi ya jioni. Saburi nye. Saburi nne. Ngakia koteba. Ngapi? Ekoro. Wacha nichanganye Kiswahili. Okay, sawa. Naona tunakuwa sita. Wacha tuchanganye. Thank you. Wacha nizungumze Kiswahili. Ninajua Kiswahili. Sawa. Haleluya. Naona tunakuwa na sita kidogo. Bwana asifiwe. Maombi ya nini? Jioni. Tumesahau maombi ya jioni. Wakati tunakaa pamoja na watoto wetu, mse na watoto, tufanye nini? Tuombe pamoja na wasi na wamama pamoja. Sasa watoto wakiwa wakubwa watajua neno la Mungu kupitia wapi? Mithali 22 mlango wa 6, ili watoto wetu wajue maombi
watoto wajue maombi. Sasa nikirara, sasa mtoto yangu nisemazo wa kanisa. Mahali niliko pale. Nilimfundisha yeye nisemazo wa kanisa. Bila nabunduza. Naende akanyomu mkungu kwa Katoliki. Nimpanyia harusi. Sasa hiyo mtoto wangu bibi yake ni daktari. Nilimtoa wapi? Katoliki. Ninamfundisha maombi ya sio tunakaa tunakula chakula. Tukiweza kumaliza tunaambia mtoto wangu leo wewe omba. Maana nitarara. Ajue nini? Maombi. Wewe omba. Wewe soma Biblia. Sasa akikuwa Musa atafanya nini? Hebu Zaburi 22. Sita nasema nini? Zaburi emerengani 22 sana nemo. Mitali nasema nini? Nikiwa nimelala sasa nikitoka nitawacha mtuko mwandara. Omwana wa Kristo. Uliti. Akiwata. Fundisha mtoto njia ibayo. Hata akiwa muse hata sauna na nini. Sasa mnakuwa walimu, daktari. Musungo ya watu muriyo yega bakutana nere unako ikaranza yakola mulina mwako nambiya. Haleluya. Tibasa chonzo yo mateni omusungo bado Yesu rikundusa na wasungo abasungo karamuko ayman karamuko o amanyete kedu tibasa ayamuka na amanyete ineja. Bono tumajitiya siamu kako kuwaje. Haleluya. Bono nsakoraro buriyo nama ediba jana 5,000 jiro. Esimyoko na gitari aka ti mo ti de jiro mwaka chiaera. Bono turara atokorara bure baso. Yakobe profesa mukata manjiba se ininjara. Uliza maombi ya nini? Ya jioni. Haleluya. Ama sabarinda mkaso. Nimemaliza masababu. Maombi leo kitoka hapa kwenda fundisha watoto wako maombi ya jioni hata maombi ya kila wakati. Kuna maombi. Tumata Zaburi 51. Zaburi 51. Zaburi 51 mlango wa kwanza. Nitao tunatamatia hiyo kitabu tu. Inasema nini? Zaburi 51. Mwaki wote basa. Anyasaye andara mabera. Roba njani bwao. Ubwo mabera o. Nkwane. Otinyo kusarikwane. Wache hapo. Sasa tukiona maombi, Yesu anatoa ile chabu yote. Tambi anatoa kwa maombi. Unazungumza Mungu nisamee. Mungu nisamee. Maana unajua kuzungumza nani? Ndio ile maandiko ambayo tulisoma ya kwanza. Unavunua mtomo yako. Mungu nisamee. Mungu, ala Mungu anaingia wapi? Ndani. Si basta hata nikihubiri. Wewe umhubiri hapo. Ama sabonaye nango. Si mhubiri kuleta tu maandiko. Utabanua neno. Mungu uti nyama mojane. Onjene Nyasaye. Njeno mwana umube. Njeno mwako umube. Nasa onjene ama tema ujanka. Mungu kwa Nyasaye, Nyasaye maguro. Tuye bila masabo.
nimepita katika Kenya kwa hii maneno. Mimi nasoma watu ambao ni profesa, profesa kama wanabanya tambi na baba tata. Wewe unasoma profesa ya nini? Profesa ya chai, akana profesa ya bingoni. Bingoni iko tofauti na nani? Na Mungu. Aba inatokuwa na Nyasaye. Tusumuze na Mungu. Mungu Nyasaye tutini. Umanjani toa bachenu. Wana kuoje kanzoro majenu. Nyasaye. Sasa nikiuliza hivi. Tuaibiri Nyasaye ensema ya 10. Mungu alisumuza pamoja kupitia Musa na Yesu Sabania Nyachoti. Nani anajua Musa alikuwa na Yesu Sabania Nyachoti hapa? Nani bali mpahamu? Sabania Nyachoti. Ndio. Alikuja kwangu wakati wa kanisa. Ilikuwa mimi ni pastor, lakini ilikuwa mimi naanguka kupitia 10%. Na ninguita sasa mwe 10. Akankwanira, tibe sembote cha nyingi. Na alikuwa tibe senus. Ye Mungu. Ngacha kuchenjia. Bonongo akana tikanse inye Mungu bonali inye. Kupitia Roho Mtakatifu. Tikanse inye ngo akana Mungu. Konyara lago sekatokwa alago nsikenya tokwenda kama sina ndoli ikili. Enge boti Yesu ku. Togo ikaranza kwa guru kwa mzini ngo wanda ku. Naja naga patika nzi. Bono tuliko kubwangu. Jidini ko ngora. Ngakina moto ko kunu mwe. Nje ngora. Oruti kanse terreis. No, eba itamwate naye. Nyasaye kwanete muru Nyasaye mwese. Tuwataba ali muri kile sukuru umunya gitari aba nono mufata tata kumwe Mungu profesa. Tabono profesa karajinda ako tayari. Karajiwe tumiyole. Wanesa zebe. Profesa tiwe sere ngokoraji ndege. Ile ngokoraji nyora liku kwa. Ile ngatiwe sia ngokoraji nyora chini. Profesa. Chini kabisa. Ngonara. Ngaya. Aye umonge no bumba zonga ya. Yego tuwale nja. Na ndo watu kwa karansa sare barabara. Wane so njuba ga ko karabisa. Njua eba ga ba. Uje ni karabisa wa. Uje baga ba. Hiyo ni uzuri. Ukuonyesha njia bana maya. Sasa ikiwa wewe kuna bibi yako. Unakwe profesa wanaanza 300. 400. Haleluya. Wanakuwa sasa wewe unatoa hiyo pesa yote nisaidia useme ndio hata wewe waje mimi nafundisha. Mara kitatu kama ulikuwa unaomba Mungu anakuonyesha pesa yote ambayo unatumia kwa msala unaleta Mungu ya nani? 10%. Ndio mimi natoa. Sasa mimi hapana mimi na raha. Na ruriro limekata tekuwa ngo wabunenga ekugu narugo tena takubaletea mama mmoja ambao Mungu alisaidia alikuwa alichunga watu wa Mungu kutoka Yosu 2 imaomi tunaendelea Yosu 2 kusoma 15 hiyo mama alikuwa anaitwa Rahabu omutangi lakini alichunga watu wa Mungu kama huyu Kiroti alichunga ekera nyumba yizi kusiliwa bali mama ni mwa sababu Biblia nganya samu wabire pesa wewe nganya samu yetereti wapi unajua ndio hii nyumba ilikuwa inaharibika wote nafungwa Mungu akasema akalete kamba Nyasaye akalete ngoli akamwizira ulikoli lumu Nyasaye witira mato kaaba kaba ko mu bipi Nyasaye kutegeza akamwizira Now, ulikuli ni mtu Nyasaye. Lakini tuko kanisa bakasta na bakaka. Kule ila kusubanya Nyasaye. Haleluya. Kana bapata mara bapata. Wanye kazi no mutani kule ngwani. Labu ngaje, soma ngikia molende. Labu. Alikuwa mwaminifu lakini alikuwa anaitwa Kaaba. Na hata bengo kwa kirosi jinsa jangera. Soswa. Labu alikuwa anakaa kwa nyumba ambayo ilikuwa na ndogo ya bei turu wa kuno. Akawekenia kwa kuitara seke bao. Lene baka simituni.
Asante basta. Labu akarua ogochiga kulenda chiroti. Kenya sai. Omokitu ndo pasta ondewensi. Akamatebera kuti kutubalenge. Yene mwe misama tukatatu. Mbanyalo kuitwa. Ngobate abakizweka sabako itumu pasta. Abumbali binjera bato batamazo. Kini ekerenze kutalekwa labu akakonywa akaitera kweseke babo. Ine amasabo. Ubwate buwoba kong yasate tiko konyora. Akamubwate ne mubata yasaku kuiwa masabo. Ogakonya kama ni mtoto yuji kulikama temkwaita ikiagera uko ni Nyasaye. Mungu anasikiza wewe. Ndio nataka sasa kama mimi hapana bindo kwa Kiswahili ukiwa na Biblia unasikia maneno. Haleluya. Kama yuko na Biblia tunaenda pamoja. Ni Joshua 2:15 ana kusoma. Labu alikuwa na bako mwa vipi? Mungu anahitaji wewe. Nyasaye kutakita kwa mkono Nyasaye sana tu. Labu alisaidiwa. Kwenye sawa kwa yali ya mwanara au ita. Ero limole abantu nabugwa. Ndio sasa ulevi ya ingire. Isaya 5:11. Ndio sasa ni kibungu eko gyoko lia. Isaya 5:11 nasema nini? Watoto wetu ngoje kutinda bale. Ngoje kutinda bale. Iganile tayari nkole. Nakia watoto hivi. Isaya 5:11 nasema nini? Isaya 5:11. Abana baitumba tinde. Abantu batindire bakule. Amangana abera kulebya. Ekona agenda tukurandi ali kereri. Kereri nkurandi ndo kereri. Kurandi ndo nara ndo tanya ko endoro. Ogeta abana bale bottling. Obaite jibe sinsa jabo tuko bare bosongo kunyoma rwa. Bao ekyangu aburuzi. Abajiseke ni Nairobi mbali bao. Tubote amasa turiko basabera. Yokuyo kwangwa babwatera ni. Esa kuni kwa babundu setabana ba masabo. Batoro muikomu kunya sai. Akiota sabuli Isaya 5:11. Sibai watu mekuwa njia mbaya. Abana wetu wachosukuru hata nyumbani kama wewe bado kufundisha wanakunywa pombe wote wanafanya mtihani hawezi kupita. Ile sisi tubwate bono sawa kezo munene. Kulevya imekuwa watu wameaga dunia. Sasa unaanza kulia. Tutaombea hiyo. Maombi ile ya pili tunaombea nini? Ama hivi. Umata maibi nale asaba Kristo. Babu ate. Lakini nina kuona mwana ama sawa nale kuona. Sasa amangana yibiro mambo ya Nyakati 7:14. Maombi ndio Mkristo. Maombi ndio inachunga mji wako. Maombi ndio itachunga bwana yako. Maombi ndio itachunga kila mmoja. Hebu soma hiyo. Ya pili 7:14. Hii ni maombi inataka tubanye kila wakati. Kila baba ntobane wanaitu wa jina langu ngwe nense ubonyaji mahali unaishi yasagwe ni nyumba yao yasagwe ni kusi yetu agwe ni Kenya buna bwana kanalenge si haya kusumusa maana Biblia inasema ya kwamba Warumi 1:16 usione njiro huruma. Maandamano ilikuwa hii ya Oginga
na bata mpata mmoja anasema atowinge kumu yeye nipata kuna Biblia anaonga maandamano ya Raila mkono na yeye anasema haleluya. Hiyo ni njaa. Abantu umwana ukura mwana itokwete ukire butokuru maandamano umwari mwaro umubataro ukateba maandamano nibato kusabangu to sevense ndakalindo egwene era libeko gwena namana mwana kwa ndiba ojo kurandia bari seitani alete te kurani abantu bari seitani bete ba kurani barandi munene batari bayigo bense benda utoruka abayisilamu barukana totagire mana abayisilamu abakatolika ade eba ukana mana Raila alikuba bana mana bano tukwane injara yaje tiyo bukuma kale bakaira musikara bakakura bano badojenje sayini bagojenje soma omanye tigana abarume 13 oyo torua oyo ngari warume 13 moja yule ambaye anatudiana serikali yako bane kanisa. Haleluya. Wana bakatoliki bako na mangana maya. Tenda kosi tubatende. Bongo ika. Amangana maandamano na wana akora kwa seto so mujumbe na kitu kana bali wali. Okoro mujumbe amana enenja. Ore bongo kulijiba sabaka kwa kana. Umukoreki. Amandamano. Kia maandamano haya serikali ya kan ndio waka pale tegete gusintu akana ntoka tu omenalo gosa nyasaka kama yokwana tugweni tusabe twikanye tutinye egere nasaye aseseni enkaye yitu yambaletere amangana alia sauti abweze egenda rosungo kora nesomone sauti akabituli tumo tosome Samueli 18 ozomokia Samueli 18 Saulo yeye alisinda kwa nini? Kwa maombi. Ekara uti kubituli tumo Nyasaye akamweteli. Litoa hiyo akaomba bui. Somo 18:9 na 10